Caribou. Oh, James. Caribou, James. Shukrani mchungaji. Marhaba. Baba ametuma mzigo. Bwana Yesu asifiwe kwanza, James. Amen. Si ndio mnavyofundishwa? Okay. Mchungaji, mimi nakwenda. James, mwambie baba namshukuru sana. Na pia mumsalimie. Usahau James. Asante Yesu Kristu. Asante kwa baraka zako, asante kwa kila kitu katika maisha yangu. Asante Yesu. Stella niache nifurahi. Kwa maana Mungu anatendea mengi. Tangazo la pili nina habari njema kidogo. Nimemleta kwenu mwinjilisti mpya kwa ajili ya kusaidia kulitangaza neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anawapenda sana. Ndio maana amewapa mwinjilisti mzuri kabisa kwa ajili ya kushirikiana katika swala zima la kutangaza Yesu Kristo. Basi nitamleta kwenu mwinjilisti ajitambulishe mwenyewe. Ili uweze nafikiri tutampa ushirikiano mzuri. Karibu sana mwinjilisti. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Tusijaona ndugu wapendwa katika neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asante sana. Ndugu wapendwa, jina halisi naitwa Robert Anthony. Mimi ni Mchaga. Ningependa tuwe na ushirikiano mkubwa sana katika kulitukuza jina la Bwana. Na kikubwa zaidi ningeomba sana ushirikiano wenu, upendo wenu katika kudumisha kazi yote ya Bwana. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wapendwa katika Bwana, nimetumaini yangu kwamba ushirikiano ambao mmekuwa mkinipa mimi katika kupigana na mwovu shetani, katika kumkandamiza mwovu shetani, katika kupigana na shetani, basi mumpe na mimi Robert. Kwa hiyo Wakristo wapendwa katika Bwana, tunapaswa kujua ya kwamba safari ya mbinguni ipo karibu. Neno la Mungu ukisoma katika kitabu kingine inasema wazi ya kwamba hatujui siku wala saa ambapo mwana wa Adamu atakuja kulinyakua kanisa lake. Hivyo kama mkao wa kula, Yesu anakuja siku yoyote kulinyakua kanisa lake. Je, uko tayari? Uko tayari kuingia mbinguni Yesu akija sasa hivi? Amen. Kama uko tayari, makofi na utukufu. Oh, haleluya. Nafarijika sana. Naomba tusimame. Ninamfahamu huyu Yesu ninayemwabudu. Ninamfahamu vizuri huyu Yesu ninayemtukuza. Ninamfahamu ya kwamba alishawahi kuponya wagonjwa na amesema wazi ya kwamba lolote nilimuombalo katika jina la Yesu nani nitakwenda kupata. Hivyo basi nina uhakika na ninachokwenda kufanya, nitakwenda kuomba kwa jina la Yesu. Wewe kama mgonjwa, basi nina uhakika leo hii utakwenda kuponywa kwa jina la Yesu. Kama wewe una matatizo kazini kwako, labda unazulumiwa na majirani zako, kwamba tunatakiwa tupendane. Sisi wote tuko katika Kristo. Tupendane wenyewe kwa wenyewe na tuzidi kusaidiana. Hii ni pamoja na kutembeleana. Nimekuwa nikipokea malalamiko kwamba baadhi ya watu hamshirikiani na hamuonyeshi kwamba kanisa hili kweli la Kristo. Sio vizuri. Tupigane na shetani ili shetani aibishwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninakwenda kinyume na nguvu zote za mwovu shetani zikapate kushindwa kwa jina la Yesu. Pepo wachafu wakapate kushindwa kwa jina la Yesu. Ninakwenda kinyume na pepo la uzinzi. Ninakwenda kinyume na pepo la kupooza. Ninakwenda kinyume na pepo la malaria. Nikapate kushindwa kwa jina la Yesu. Nikapate kushindwa sasa hivi ukapate uponyaji. Ukawe mzima kwa jina la Yesu.
ukapate uponyaji kwa jina la Yesu. Ninaomba haya yote na kushukuru ni katika jina la Yesu. Naomba na kushukuru. Amen. Makofi, ninamfahamu Yesu. Yes. Ni nzuri wapendwa katika Bwana. Hebu kama ulikuwa unaumwa ambao sehemu yoyote ambayo mwili wako ulikuwa unaumwa na sasa hivi unajisikia vizuri, naomba tafadhali nyosha mkono. Oh, haleluya! Cho dada. Dada unaitwa nani? Naitwa Rukia. Ulikuwa unasumbuliwa na nini? Yaani kukupikia nikikaa nilikuwa na pepo ya ngono saa zote nikitamani wanaume wote. Nilipoingia mpaka wewe mwenyewe nilikuwa nimekutamani. Oh, nikapata kushindwa pepo la insi hiyo. Mimi ni mtumishi wa Mungu, siwezi kufanya hivyo. Sasa hivi unajisikiaje baada ya maombezi haya? Yani sasa hivi nasikia na furaha ya ajabu. Oh, haleluya! Tuombe. Asante kwa kuwa Mungu umemchagua kwa kiumbe kipya. Asante kwa sababu umemtolea lile uvivu wake na pepo lake lile ambalo lilikuwa linamsumbua. Baba, asante kwa sababu utakwenda kumbariki huyu na sasa hivi atakuwa mvuvi wa watu kuwaleta kwa Bwana na wala si mvuvi wa wanaume kuwaleta kwake. Asante kwa ajili ya uwezo na nguvu zako. Ninakushukuru ewe uliye Mungu. Amen. Amen. Makofi na utukufu. Unahongera. Sinajua tena. Neno la Mungu linavyosema. Mimi tunafurahi kukwambia kwamba sadaka ya leo imepatikana shilingi 185,000. 100,000 na 80,000 na 5. Oh! Haleluya. Amen. Asante Mungu. Unajua mama mwinjilisti, ngoja nikuambie mke wangu. Sasa hivi kuna makanisa mengi. Ni kweli. Watu wengi wapo kwenye makanisa sasa hivi. Sasa unapopata watu wengi wa jinsi ile, halafu unapopata matoleo mazuri yanayompendeza Mungu kwa kiasi kile, hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Amen. na mimi naweza kusema kwamba Mungu ana makusudi yake. Ni kweli. Mungu anatupenda sana. Sana sana. Mungu ni wa ajabu. Ni kweli. Ni kweli. Pia naweza kusema kwamba mwacheni Mungu aitwe Mungu. Yeye ni Mungu. Mwacheni Mungu aite Mungu. Mwacheni Mungu aite Mungu. Mwacheni. Mama John. Wale vijana walichukua kuku wangapi jana? Walichukua kuku 500. Sasa era mimi mbona sijaziona? Mimi sijakwambia mtu anaenda benki kubeka na kuku jamani. Baba, silikuwa na pesa la za kuku. Nataka kuongea katuni. Nilikuwa nimechanganyikiwa. Nimeenda mchana mimi jana. Baba, mimi nataka kuongea katuni. Mama, mimi nataka kuongea katuni. Baba, baba John. Unasemaje? Nataka kuongea katuni. Hivi wewe leo umesoma kwanza? Hivi umeshasoma mpaka dakika unataka kuangalia katuni? Umeshasoma? John, mimi si nimekuambia kwamba TV ina matatizo. Nitakununulia nyingine next week. Unaenda kafanya homework. John! Karibu! Bwana Yesu asifiwe! Habari za hapa? Baba John, habari za hapa? Mnaendeleaje? Asante sana. Asante sana. Mnaendeleaje wapendwa? Kwetu sisi wazima, vipi John? Ndio ni ajabu. Ajabu na nasoma. Anasoma. Nashukuru sana. Sasa
Kwa kawaida huwa nimepanga ratiba mpya sasa hivi. Ndio. Nataka niwe na watembelea waumini kila siku. Ndiyo. Kama ya leo na ndiyo, ya kesho pia. Ndio. Sasa leo nimeona hapana, ngoja nianze kwa kina baba na mama jioni. Nashukuru sana. Kwa hiyo lengo haswa la ujio wangu ni kupeana nguvu. Ni kuhakikisha kwamba watu tunasimama katika msingi imara wa Yesu Kristo. Watu tunasimama katika neno la Mungu lililoniomba. Hivyo basi nimeamua kuja ili kuhakikisha kwamba tunakwenda sambamba kabisa. Labda tu niwaeleze kitu kimoja. Yesu Mnazareti hakuja kimakosa hapo ulimwenguni hata kidogo. Ni kweli. Amekuja kwa mapenzi makubwa. Amekuja kwa walio wake. Na walio wake ni kina nani basi? Ni wale wote wanaosikia neno la Mungu na kulifuata kama kweli. Hao ndio wake Yesu Kristo. Kwa hiyo sisi kama binadamu, sisi kama Wakristo, sisi unajua tulivyo kama antena kwenye nyumba. Tupo kama antena kwenye nyumba. Kila nyumba ambayo unaona ina antena. Si unajua ndani kuna TV? Ndio. Lakini ni kuhakikishie baba na mama jioni, nyumba zingine hazina TV lakini zina antena. Yaani kuna Wakristo wengine wapo Wakristo jina tu. Kweli. Lakini hawatendi yaliyo ya Kristo. Hawatendi yaliyo ya Mungu. Wamekuwa kama jina tu. Yaani wamekuwa antena lakini hawana TV. Kweli. Moyo lazima upondeke. Lazima watu watende yaliyo ya Kristo. Kwa sababu kama tunavyofahamu ya kwamba Yesu Kristo siku yoyote ile anakuja kutoa kanisa lake. Hivyo basi ili wewe na mimi tuweze kumlaki Kristo, lazima tujiweke tayari. Lazima tuwe tayari. Ni kweli kabisa, lazima tuwe tayari. Kweli mzuri. Nakuja kuwaeleza hayo na kwa kweli muendelee katika Kristo. Amen. Mama John, hebu mtendee haki bwana mwinjilisti. Atupe haki. Karibu. Asante. Ndiyo. Unaona baba John? Yeah. Tuna kazi nzito. Unajua wewe ndio nguzo katika nyumba, katika familia. Na mimi nawashauri maombi ni kitu cha lazima sana. Oh, asante. Nashukuru sana. Karibu. Asante sana. Karibu sana. Asante sana. Sina shaka kwa umeniombea. Umeniombea. Ndio ndio. Haya, asante sana. Asante. Bwana Yesu asifiwe mwinjilisti. Na matendo yako, umefuata nini maeneo haya? Mwinjilisti, tumefikia hatua ya kuwekeana mipaka. Sio hivyo. Wewe unapenda sana kuwafuatilia waumini wangu. Na kwa nini unapenda kuvua samaki kwenye makapo ya watu badala ya kuvua samaki baharini? Mwinjilisti. Bado sisi ni Wakristo. Wote tuna safari ya kufundisha watu kuhusu Kristo. Nafahamu kuhusu hilo lakini si hivyo unavyofanya wewe. Unaweza ukaenda tu. Nenda. Now we're
yamenishika katika nafsi yangu. Nilitegemea kwamba nikienda kwa baba mwinjilisti ndio yeye pekee angenisaidia, aidha kwa kuniombea au kunitekelezea kwa hicho ninachokihitaji. Lakini alichokifanya baba mwinjilisti kwa kweli ni masikitiko. Nimemwambia nataka shilingi 30,000 ili nitimize hilo lengo langu ambalo nalihitajia. Lakini baba mwinjilisti amenipa shilingi 2,500. Sasa hivi kweli sisi tutafika na hili kanisa letu? Sikiza Jose. Hali ya makusanyo ya sadaka yanaeleweka. Na sadaka zile ni kwa ajili ya matumizi ya kanisa na kazi ya Mungu. Pamoja na hayo lakini mimi pia nilikuwa na shida. Sikiliza Jose. Sasa katika hilo tatizo lako, mimi ningekushauri jambo moja tu kwamba tufanye kitu kimoja. Mimi nitakusaidia shilingi 5,000 ili wewe kamalizie matatizo yako. Baada ya hapo tutaangalia hali halisi itakuwaje. Sawa sawa. Lakini hivi unadhani nikuulize, baba mwinjilisti alikuwa amenitendea mimi haki? Habari ya haki hiyo acha kwanza. Tutaangalia hayo hapo baadaye. Chukua hizi shilingi 5,000 kamalizie shughuli yako. Roho wa Mungu atukuzwe. Amen. Nimekuja na sadaka nimeweka ndani. Shamba. Shilingi 300,000 na 50,000. Sombei mtu ni kesho. Mtumishi wa Mungu. Mbona umekuwa mkali jamani? Kuna matatizo. Matatizo hayana nafasi katika nyumba yetu. Matatizo yote tuyakisha mkabidhi Mungu. Umesahau neno la Mungu linalosema kwamba njoni nyote mkusumbukao na kulemewa na mizigo nami nitawapumzisha. Mkabidhi Bwana matatizo yako na tuwe na amani. Yes, okay.
ibada za sasa hivi. Salama pole. Asante. Yale inaendelea. Ndio hivi tangu asubuhi, ulivomwacha asubuhi ndio hivi. Kumleta hapa nimefanya kuburuza. Yale mguu ndio mguu kabisa kutembea. Jampeleka kwa mwinjilisti mzee. Wote waliombewa na mwinjilisti mzee wamerudiwa na magonjwa. Oh, wote. Nipeleke wapi jioni mimi tena? Basi huyo Yesu anayemtumia mwinjilisti mzee ni labda wa mrembo au kama chuma. Sio Yesu ambaye ninamjua. Baba Juni, mtu angalie tatizo la mtoto kwanza. Mbona unakuwa hivyo jamani? Haiwezekani mgonjwa akaombewa na mwinjilisti akapona alafu arudiwa na ugonjwa. Umeona wapi? Na hivyo unevi. Sasa mtoto amerudiwa, sasa tukati. Mama Juni, utanyuria mwanangu. Mimi ndo namua. Karibu sana mzee. Habari ya siku nyingi. Nzuri. Ehe. Tunani kitambo sasa. Vipi mambo yanaendeleaje? Ndugu yangu. Kipindi kile uliponiambia kwamba napaswa kikao nilisusia kikao kama kawaida. Lakini sasa hivi Mungu imepungua nguvu kabisa. Ninaomba nisaidie, naomba nisaidie. Una tatizo mzelo. A woman. Unamaanisha nini? A woman, mzelo. Karibu mzelo. Hold him! Wamekusikia.
Wamekusikia mzeru. Mzeru umekosea. Mzeru umekosea mzeru. Mzeru umenitenda, umetutenda mzeru. Mzeru nataka kuniua. Mzeru umeniua. Mzeru umetua. Nilikuamini mzeru. Nilikutegemea mzeru. Lakini umeamua kuniua mzeru. Umekosea. Hakitaweza kufanya kazi tena kipimo hicho. Hakitaweza kufanya kazi tena kupitia kitambaa mzeru. Maana umekosea mzeru. Mzeru, inabidi nikupe masharti mzeru. Mpe manga. Hiyo ndio nusura yako mzeru. Mpe manga mzeru. Mpe manga. Manga huyo asiporode mzeru. Jua kwamba. Hatutakuwa nawe tena katika hii dunia. Mzeru, utakwenda wewe na mke wako mzeru. Utakwenda mpaka kwenye kanisa lenu la mwanzo. Kanisa la zamani. Mtakwenda kuzunguka mara saba. Mara saba mkiwa watupu. Uchi wa mnyama kama mlivyozaliwa. Kama mlivyozaliwa. Wewe na mkeo. Naomba. Mrushe manga, mruhusu manga aende. Na mkiweza kufanikisha njiwa atarudi. Asiporudi mzeru utakuwa umenitenda. Mzeru mmekosea. Mekosea. Lakini mwinjilisti. Nani amekwambia ushike fimbo? Fimbo? Nani amekwambia ushike fimbo yangu? Sasa hata nikishika fimbo kuna ubaya gani mume wangu? Kuna siku hata moja ulishaniambia nisiguse ile fimbo? Umeshika. Oh my god. Mbona sikuelewi? Umeshika. Mume wangu, sikuelewi unachoniambia. Na kuona umekuwa niponza, yamewarudia. Yamewarudia. Manini sasa aliyowarudia? Mjilisti, mume wangu mpendwa, una matatizo gani? Mbona sikuelewi? Naona tu unaingia umenuna, umekasirika. Jamani, nimeshika, yamewarudia. Mbona unanichanganya hivyo? Una matatizo gani? Naweza kukusaidia katika jina la Yesu. Nakumbuka mbele ya Mungu hakuna linaloshindikana. Unasikia mwinjilisti mzee? Nafahamu. Naomba uniambie mume wangu mpenzi, una matatizo gani? Kwa Mungu yanawezekana, lakini si kwa hili tatizo langu. Hata kidogo. Mwinjilisti. Imani yako iko wapi? Imani yako iko wapi mwinjilisti? Basi nyamaza, usidie. Tafadhali naomba uniambie matatizo yako mume wangu. Nyamaza, naomba usidie.
Sana. Na sio wewe tu. Mungu pia alipendezwa mimi. Mimi nawe. Na usiponisaidia ndani ya siku mbili hizi nitakufa. Eh? Ndiyo, nitakufa. Sina ujanja tena. Mjilisti. Naomba uniambie matatizo yako jamani. Mbona sikuelewi mume wangu? Dina. Nilikuwa napenda kwa waganga. Kwa waganga? Mm. Mungu wangu. Mwijilisti. Ili kuongeza nguvu ya fimbo ambayo wanaitumia kwa kuombea wagonjwa. Na sasa hivi. Wewe umeishika fimbo. Umekiuka masharti ya mganga. Sikupaswa kukueleza hilo kama. Na wewe ndio utakayeweza kunisaidia vinginevyo. Nitakufa ndani ya siku mbili. Dina, mke wangu. Dina, mpenzi wangu. Hapana. Ninakuomba. No, Mwinjilisti. Ninakuomba. Hapana. Nakuomba. No, Mwinjilisti. Nakuomba. Uwe wangu. Hapana. Uvue nguo zako. Kama ubaki kama ulivyozaliwa na mimi pia nibaki hivyo hivyo. Tukazunguke lile kanisa. Mara saba. Vinginevyo. Nitakufa. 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 Mke wangu. No. Nilikuwa sina chiste. Hapana, Mjilisti, hapana. Nisaidie, Dina. Dina. Naomba nisaidie. No. Nisaidie. No. Vinginevyo nitakufa. No. Dina. Oh, Dina. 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 Oh. Dina. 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 Dada. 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 Unaitwa nani? Dina Aroni Mzero. Dina Aroni Mzero. Fahamu hapo kwa wapi? Wapi hapo? Wapendwa watumishi wa Mungu, nimewaiteni hapa, nataka tuzungumzie lile swala la hirizi. Sasa, kwa sababu Mama Pendo huko hapa, na ndiye mhusika mwenye ulioshuhudia hilo swala, napenda uambie watumishi wa Mungu walioko hapa ni nini haswa jinsi ilivyokuwa. Hiyo hirizi ilikuwaje kuwaje na ilikuwaje mpaka mchungaji ukamkuta na hiyo hirizi? Mama Pendo, kwa sababu uko hapa, tueleze wewe mwenyewe. Sawa baba mkuu wa jimbo. Napenda nieleze ukweli kama ifuatavyo. Kwanza naongea nikiwa na masikitiko. Siamini. Mimi nimekwenda ofisini kwa baba mchungaji. Nia yangu ilikuwa ni kuazima Biblia. Na akaniazima. Na baada ya kupewa, nilinyanyuka nalo, kikadondoka kitu pale juu ya meza. Nilipoangalia nikaona ni hirizi. Na kweli na mchungaji naye kaona ni hirizi. Nikamuuliza, vipi baba mchungaji? Iweje wewe mtu wa Mungu hirizi ianguke kwenye meza yako? Kwa kweli nilichanganyikiwa, nilishangaa. Nikamuuliza baba mchungaji, ni nini hiki? Lakini Mama Pendo. Baba mchungaji. Ina maana kwa mahirizi hiyo nimeiweka mimi.
Mimi siwezi kuelewa kwa sababu Biblia ni ya kwako baba mchungaji. Ina maana nimeshangaa, ina maana mchungaji anajihusisha na nguvu za giza? Tunakwenda wapi? Unaishi na nani? Naishi na mama yangu. Hamjawahi kukwaruzana? Au ana mke mwingine? Hapana. Mama yangu ni mwinjilisti. Oh, great. Mama yako ni mwinjilisti. Labda tuseme majirani, labda walikorofishana na jirani hivi. Hapana dokta. Dada Dina, nikuite mama mwinjilisti sasa. Wewe ni Mkristo? Ni kwa faida ya afya yako na maisha yako. Tuna kanisa letu ambalo linaitwa People's Church. People's Church. Inaongozwa na mwinjilisti mzee ambaye ndiye mume wangu. I heard about that. Ushawahi kusikia kuhusu hilo kanisa? Lakini mume wangu hakuweza kumtumikia Mungu ipasavyo. Dada Dina. Nishike na kuniambia nikazunguke nayo mara saba nikiwa mtupu katika kanisa letu lile la zamani. Siwezi kujihusisha na masuala ya kishirikina, Mama Penda. Mama Penda. Hapana, lakini hirizi wewe kwa nini ukiona? Hirizi uliona? Ni kweli hirizi. Na si ilitoka kwenye Biblia yako? Biblia ya kwake. Sasa utatuambia nini tuamini kwamba hukuwa nayo hiyo hirizi? Ni kweli hirizi ile ilitoka kwenye Biblia. Lakini haina maana kwamba mimi nimeiweka hirizi. Mimi ni mtu wa Mungu. Ninaongoza watu. Ninaongoza watu wamfuate Kristo Yesu. Siwezi mimi nikaweka hirizi wakati nimekuwa nikipinga nguvu za giza katika maisha yangu kwa miaka yote. Na Kristo Yesu ni shahidi yangu. Mama Pendo, angalia siku makungu na mbegu zitakapowekwa kando. Utaaibika. Sikuweka hirizi kwenye Biblia. Siku
kuweka hirizi kwenye mimi naongea mbele ya Mungu na mbele ya wote ambao tuko katika hiki kikao kitu ambacho nimekiona lakini mchungaji ni juzi tu tulipata msukosuko mkubwa sana tuliumba kabisa katika kanisa letu mgogoro uliokuwa nao kati yako wewe na mwinjilisti Mzeru nafikiri unakumbuka jinsi ulivyotusumbua umetusababishia waumini chungu mzima kuondoka kulihama kanisa na mpaka sasa hivi hata mwinjilisti mwenyewe hatunaye inakuwa ngumu kwangu kidogo kusaidia labda ningekuja nikaongea naye lakini ni vizuri zaidi kama kwa kuna mtu wa makamu au kabla ya hapo ungeongea naye zaidi yeye mwenyewe alafu niweke hilo swala katika maombi na Mungu atakusikiliza amen lakini ongea naye katika hali ya kawaida au utafute watu Ulize Mungu katika maombi kama ulivyosema ni Mkristo. Mungu atakusaidia. Amen. Baba mkuu wa jimbo, hadithi hii iliyotoka kinywani kwa Mama Pendo inasikitisha. Kweli kabisa. Sijui utukufu wa kanisa letu utakuwa uko wapi. Tutaambia nini kondoo wa Bwana baba? Hakuna atakayetuelewa. Ukizingatia hilizi imetoka katika Biblia ya mwenyewe mchungaji. Watu tunajazana pale kanisani. Tunafuata mahubiri, kumbe mchungaji anatumia nguvu za giza. Kwa kweli nimeshangaa sana. Waumini wenzetu, baba mkuu wa jimbo, tuwaambie nini? Utukufu wa kanisa letu, mzee Benjamin, unaangamia, unapotea. Mzee Benjamin, sihusiki na hilizi. Baba mkuu wa jimbo, mimi nakuomba kwa madaraka uliopewa ulishirikie vyema swala hili. Na sisi wazee wa kanisa tutakuunga mkono. Tuko pamoja na wewe. Watu wa Mungu, sihusiki na hilizi. Naomba mniamini kwamba ndani ya moyo wangu Roho Mtakatifu ananishuhudia kwamba haya ni majaribu. Naomba muamini kwamba ni majaribu. Msiamini kwamba mimi nimeweka hirizi kwenye bai. Mimi ni mtu wa Mungu Mama Pendo. Lakini Biblia ni ya kwako baba mchungaji. Na hirizi imetoka kwenye Biblia yako. Kwani hapo tujiulize. Kwa nini mnashindwa kuniamini kwamba mimi sihusiki na hirizi hii? Nimekuwa nikitumikia kanisa kwa muda mrefu. Ni vipi leo nigeuke niende kwa shetani? Mchungaji, ni watu wengi sana wanasimama upande wa Mungu. Lakini shetani anatoa majaribu mbalimbali na watu wanapotoka. Watu wanaanguka kiroho. Watu wanaingia upande wa shetani. Ni mara nyingi tu watu wanaanguka. Ni jambo ambalo linataka ujasiri kusimama mbele ya Mungu. Unasimama katika sala, unamuomba Mungu anakuinua. Na kubisha wala si ufumbuzi wa tatizo. Kama tatizo limetokea ni kumtanguliza Mungu, unafanya maombi, unarudi kwenye mstari. Bali kwa swala hili mimi sitakubaliana nalo. Nitaangalia ni nini cha kufanya. Swala hili. Karibu. Karibu, pita ndani. Oh, mama mjilisti. Karibu. Una kikao kidogo. Lakini unaona na kuona huko katika hali ya kawaida. Baba mkuu wa jimbo. Mchungaji Mzirani pamoja na mtumishi wa Mungu wote. Nimekuja kwenu kuomba msamaha. Naomba unisamehe baba mkuu wa jimbo kwa yote niliyofanya. Naomba unipokee niwe mmoja wa kondoo wako watakatifu baba mkuu wa jimbo. Mama mjisita. Hebu tafadhali. Baba mkuu wa jimbo.
Ananiambia mimi nishike hirizi. Ananiambia mimi niingie kwenye mambo ya kishirikina. Na mambo mengi tu baba mkuu wa jimbo ya kishetani ambayo siwezi kuyaongea hapa. Mchungaji, naomba unisaidie. Naomba msaada wako nisaidie. Mwinjilisti Mzero amepotea. Tunamaliza hili, hatujamaliza hili, tunaingia hili. Baba mchungaji, naomba unisamehe. Baba mchungaji, naomba unisamehe mbele ya waumini wote, mbele ya baba mkuu wa jimbo. Naomba unisamehe, niko chini ya miguu yako baba. Yote nilokukosea katika maisha. Oh. Mama Pendo, nini? Nini tena Mama Pendo? Naomba unisamehe. Mama Pendo, sistahili utukufu na Mungu pekee. Sielewi nianzie wapi. Shetani. Nilitumiwa vibaya na mwinjilisti Mzelu, jamani nikaweka hili. Pinye rangi. Tizama sasa. Niliweka hirizi. Shetani alinitumia vibaya baba. Baba mchungaji nisa. Kwa uwezo niliopewa na Yesu Kristo, ninamuru kila aina ya mapepo yanayomwandama Mama Pendo. Pepo cha kila aina ya ubaya yanayomwandama Mama Pendo. Damu ya Kristo ishuke. Isiyokuwa kwa roho yake mwenyewe ni Mungu Baba. Shindo katika jina la Yesu. Shetani huna mamlaka. Pepo cha kila jambo la Mungu. Damu ya Kristo ishuke. Isiyokuwa kwa roho yake mwenyewe ni jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Ninapomwomba kutoka Mungu Baba. Simamishe. Ongeza moto wa mtakatifu. Ongeza moto wa kila jambo linalotenda. Ninaamuru kila aina ya mapepo. Kila aina ya baya yanayomwandama Mama Pendo. Yesu Kristo ni kushindwa katika jina la Yesu. Mama Pendo sema. Yesu anakupenda sana Mama Pendo. Yesu anakupenda sana Mama Pendo. Oh haleluya. Asifiwe. Amen. Mshukuru Yesu kwa kukuonyesha njia hii. Asante Yesu. Asante kwa kuonyesha njia hii. Asante sana baba mkuu wa jimbo. Asante sana baba mkuu wa jimbo. Mshukuru Yesu. Asante kwa mama yangu. Kwa maana naye ni kitu kila kitu kishukuru Yesu. Hakika pole sana. Pole sana. Kwa ni kwa sasa watumishi wa Mungu nafikiri mmeona jinsi gani shetani anavyoweza kuingilia watumishi wa Mungu. Shetani anavyoweza kuharibu misimamo ya watu wa watumishi wa Mungu. Shetani anavyotukwamisha kwenda mbinguni. Tunapaswa kusali sana watumishi wa Mungu. Tunapaswa kumuomba Mungu katika kila jambo. Sasa tazama mwinjilisti Mzero. Jinsi alivyokuwa anategemewa na anatumainiwa, kumbe ameingia katika swala la nguvu za shetani. Sasa ninaomba mchungaji uongozane na mama mwinjilisti na upitie na kanisani pale watu wapitie pashweka na watumishi wengine. Mmoja nafikiri ngenda na mwinjilisti. Na mwinjilisti. Mwinjilisti huyu mgeni. Basi muongozane mwende kule mkaangalie mambo yanakwenda vipi kule. Na naomba muwe na msimamo. Mjaribu kusali sana, muombe Mungu aepushe na vishawishi hivi. Naona kila tunapomaliza hili linatokea hili. Kila tunapomaliza hili tunapaswa kusali sana watumishi wa Mungu.
njia ya kwenda mbinguni ni ngumu sana. Ni nyembamba kama walivyosema watumishi wa Mungu. Kama neno la Mungu linavyosema, tunapaswa kusali sana. Basi Bwana wabariki sana na nawatakia safari njema. Na mimi nitakuja, lakini unaweza kuniambia ni nini kinaendelea mchungaji kwenye simu, alafu tukawajua tunaweza kukimbisha pia. Kiungu vya Bwana. Kwa sababu Kristo Yesu amekwisha tutangulia. Hata kule tumeenda kushinda katika jina la Yesu. Amen. Una kitakachoshinda baba mkuu wa jimbo. Amen. Yote yanakwenda kutendwa kazi kwa sababu tunaye kiongozi. Nafikiri ungebaki na Baba Benjamin. Mimi nimpitie mwinjilisi kama ulivyosema na waumini wawili watatu. Twende tukatende kazi ya Bwana. Wapendwa, sifurahishwi kabisa na jinsi shetani anavyoendelea kutenda kazi. Sikupendezwa kabisa na jinsi watu walivyorudiwa na magonjwa. Lakini nina uhakika kabisa kwamba Yesu atakwenda kutenda kazi. Yes. Nitaomba. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante Mungu kwa ajili ya ukuu na uwezo wako. Asante kwa ajili ya kipawa ambacho Mungu amenipa. Ninakwenda kinyume na kuvisoti za maovu shetani. Baba, pepo chafu ninawakemea katika jina la Yesu. Ninawakemea na ninakwenda kinyume nao katika jina la Yesu. Kapate kushinda katika jina la Yesu. Kwamba mimi kama mchungaji mzirai nilisimama mbele yenu, sina uwezo wa kutoa pepo, sina uwezo wa kuponya mtu yeyote ambaye yuko hapa ambaye anaumwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwenye uwezo wa kuponya ni Kristo Yesu, na tumeambiwa kwa jina lake tutakuwa tukitoa mapepo, kwa jina lake tutakuwa tukiponya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni wangapi wanaamini kwamba Yesu Kristo ana uwezo wa kuponya? Wangapi wanaamini kwamba jioni ya leo wale watu wanaosumbuliwa na mapepo, wale watu wanaosumbuliwa na magonjwa kupooza, watapona kwa jina la Yesu? Mikono juu. Ni wangapi wanaamini kwamba jioni ya leo yote yaliyokuwa yakisumbua yatatoka? Nyosha mkono wako juu. Wangapi wanaamini kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wao? Ni wangapi wanaamini kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wao? Wanyanyue mikono yao juu. Nyosha mkono wako juu. Wapendo katika Bwana, kama unaumwa kichwa weka mkono wako katika kichwa, kama unaumwa mdomo weka mkono wako katika mdomo, na kama unaumwa mwili mzima weka mkono wako katika moyo, katika jina la Yesu Kristo, jina lishindalo yote, ninakuamuru kila aina ya pepo toka katika jina la Yesu. Una sifu na kukutukuza baba katika jina la Yesu Kristo. Ninakuamuru pepo
uliyekuwa ukimkabili bwana huyu, uwe pepo wa uchawi, pepo wa majivuno, pepo yote yaliyokuwa yanamkabili kwa jina la Yesu Kristo, tokapo utoke. Tok! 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 Hallelujah! Amen.